Na mtazamaji wa TNG, sasa ni rasmi wizara ya elimu imeweka wazi ni lini matangazo ya mtihani wa kidato cha 4 yatatangazwa. Karibu, hiki ni kituo nambari 1 cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe hapa usipitwe na habari. Na mtazamaji, huko baada ya Wakenya kuzusubiria zaidi na kuweza kutoa shinikizo kwake waziri wa elimu Ezekiel Machogu kwamba atoe matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka wa 2023 ambapo wanafunzi zaidi ya 900,360 kukalia mtihani huo. Sasa ni kwamba mtihani huo, lakini kikubwa ni kwamba mtihani huo basi utatoka tarehe ama wiki ya pili baada ya mwaka bado haijawekwa. Of course, sababu amesema kwamba ni kutokana na kule kuhakiki matokeo ama kusahihishwa kwa mtihani hiyo, kuja kuhakikisha kwamba hakuna dosari ambayo itakuwa inakuja kutokea. Unafahamu kwamba kulikuwepo na dosari nyingi zaidi kwenye mtihani wa mwaka uliopita ambao mama mwezi uliopita mtihani wa darasa la 8. Basi hapa kwenye TNG tutakuwa nakupa update zaidi. Endelea kusubscribe. Na matarajio yako ni yapi jamani?